Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel na leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyoweza kuupata urembo halisi kwa gharama ndogo sana. Kitu cha kwanza tunachokwenda kufanya, unachukua chombo chako ambacho utakwenda kuchanganyia mchanganyiko huu tunaokwenda kuutengeneza sasa hivi. Chombo ambacho ni kisafi, kikavu kama hivi nilivyoweka mimi. Baada ya kuweka chombo chako, sasa unachukua corn flour kijiko kimoja tu kinatosha. Corn flour yani ule unga wa mahindi wengine wanaita ambao umeshachujwa sana, utaweka katika sufuria ndogo kama hivyo nilivyoweka, na kisha baada ya hapo weka maji kiasi kidogo. Kiasi ambacho unaweza ukakadiria tu ambacho kinatosha, au unaweza ukaweka nusu kikombe ya maji, halafu unakoroga vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Isiwepo unga ambao umeganda chini. Kwa hivyo hapa tumeweka tu corn flour na maji, halafu tunaweka jikoni. Weka kwenye moto mdogo wa kadri. Usiweke moto mwingi. Halafu koroga kwa muda mrefu, koroga haraka haraka ili isiweze kugandia chini. Hii inatakiwa ukoroge, usiachie mkono. Koroga haraka haraka mpaka pale ambapo utaona imeanza kuwa nzito. Kama mimi ninavyofanya, nitaendelea kukoroga haraka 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 mpaka pale ambapo itaanza kuwa uji mzito mzito. Pale ambapo unaona imeanza kuwa mzito mzito, unaweza ukatoa. Usiwe mzito sana kiasi kwamba unakauka, uwe tu kiasi cha wastani. Kwa hivyo unakoroga haraka haraka haraka, usiachie mkono mpaka pale ambapo unaona itakuwa tayari. Angalia kama hivyo ambapo mimi ninafanya. Inachemka huku naendelea kukoroga. Baada ya hapo ukiona tayari, ipua, toa katika moto. Halafu sasa mchanganyiko wetu huu hapa tayari umeshakuwa mzito, imeshakuwa kama jeli kabisa. Haya, baada ya hapo chukua bakuli yako sasa ambayo utakwenda kuchanganyia cream yetu hii. Utachukua kijiko kimoja cha ile tuliyoipika sasa hivi, utachukua na kijiko kingine cha pili. Kwa usoni peke yake hata kijiko kimoja kinatosha, lakini kama unataka upake mwili mzima pia unaweza ukaongeza kiwango chochote ambacho unapendelea. Kwa hivyo ninaweka vijiko viwili vya huu mchanganyiko katika bakuli ambayo ni safi kama hivi ambavyo unaona, na koroga vizuri ili kwamba kusiwe na mabonde mabonde. Baada ya hapo chukua chombo ambacho unaweza ukakwangulia carrots. Mimi nitachukua chombo hiki hapa. Ninachukua hiki kwa sababu kuna hii sehemu ndogo ndogo, nikikwangua ina carrot inakuwa ipo katika kama unga hivi, inakuwa laini sana. Kwa hivyo lengo hapa ni ili tuweze kupata ile juice ya carrot. Kwa hivyo tutaendelea kukwangua hii karoti mpaka pale itakapokuwa imekwisha kabisa. Tafuta karoti ambayo ni nzuri, iko fresh, ambayo haijasinyaa wala haijaanza kuharibika. Ile ambayo iko fresh nzuri kabisa. Unaiosha vizuri, halafu unaanza kukwangua kama hivi ninavyofanya mimi. Kwa hivyo baada ya kukwangua kama hivyo, hakikisha unachuja ili upate ile juisi yake. Juisi ya karoti yenyewe ile, usiongeze maji, iwe ile juisi yenyewe ya karoti. Utapima pale kama utapata vijiko viwili au vitatu au kimoja, vyovyote vile inategemea na wingi wa ule mchanganyiko wako sasa. Kwa hivyo kama mimi ninavyofanya, utaweka halafu unachanganya katika huo mchanganyiko wako. Halafu unakoroga. Utakoroga ili iweze kuchanganyikana vizuri na uweze kupata wepesi ambao unahitajika. Kama mimi hapo nimekoroga, nimeona bado haijatosha, ninaongeza tena kiasi kidogo ili niweze kupata mchanganyiko ambao uko vizuri. Naona umekuwa bado mzito sana. Kwa hivyo utaendelea kukoroga ili uweze kupata mchanganyiko mzuri. Baada ya hapo utaweka rose water. Hii ni rose water. Ninaweka vijiko viwili vya rose water kwa sababu mchanganyiko wangu kidogo ni mwingi. Naweka vijiko viwili vya rose water kisha ninachanganya katika mchanganyiko wangu. Ninaendelea tena kukoroga vizuri, koroga.
koroga sana ili kwamba kusiwe na mabujebuje wala kusiwe na particles zozote ambazo zitakuwa zinaonekana. Koroga vizuri. Kama utaona kukoroga labda huwezi ama labda unaona kama utasumbuka, unaweza ukaweka katika blender, ukakoroga ikatoka iko smooth nzuri kabisa. Lakini pia hata kama una blender ukikoroga hivi bado pia ni nzuri. Baada ya hapo ninaweka kijiko kimoja cha asali. Kwa hivyo mchanganyiko wetu ule wa corn flour, na baada ya kupika tukachanganya na juice ya carrots. Na sasa ninaweka kijiko kimoja cha asali. Nachanganya katika mchanganyiko wangu, lakini pia bila kusahau nimeweka rose water vijiko viwili. Na wenyewe tumechanganya katika mchanganyiko wetu huu. Kwa hivyo utaendelea kukoroga mpaka pale ambapo utaona imekuwa sawa. Umeona kabisa mchanganyiko wako umekuwa kama hivi. Ni nzito lakini sio nzito sana wala sio nyepesi sana. Hapo sasa unachukua container yako yoyote ama kikopo ama chupa, unaweza ukaweka mchanganyiko wako, unaweza ukauhifadhi katika friji kwa wiki mbili mfululizo, inakaa pasipo kuharibika. Hii sasa utapaka asubuhi na jioni. Kama asubuhi labda una kazi, unaweza ukapaka tu usiku peke yake kwa muda wa wiki nzima ama wiki mbili. Fanya hivyo, unapaka. Baada ya hapo unapaka kwa kusugua kama vile ambavyo naonyesha katika screen yako. Sasa fanya kama huu ndo uso wako. Sasa baada ya kuosha vizuri na sabuni ukaukausha, unachukua sasa hii cream yako ndo unapaka. Sasa paka kwa style kama vile unasugua kidogo, unapaka kwa muda wa dakika 5. Kisha unaacha na kauka. Baada ya hapo unaenda unaosha uso wako, au kama ni usiku unaweza ukalala nayo. Bado utapata matokeo mazuri sana. Baada ya siku mbili tu utaona jinsi ambavyo unaanza kuwa mzuri, unaanza kuwa mrembo mwenyewe, utajipenda. Basi kama wewe ni mgeni katika channel yangu na unapenda video zangu kama hizi, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako kwa maandishi mekundu, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele ili uweze kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila wiki. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.